Salamene, komatsi mulungu zulu muhiu wena kugula na mtumi ya korogo ve gaga nena guhaha veni na voya ambole andembola na mserero andembola na mambolero andembola na kwa mwaka andembola na kwa vuri ve piripiri haha niaone muche mulume kila mu jana vlo vira huha hoge jana Barisa kwenu. Mbili. Eh. Mana. Mbola. Tafuto. Ah, karibu. Shukuru. Ah, diretari au kada mukosa no kamba de kondu kumhenda ko kiki barua chenye. Ayo ka direkti ho kamba ana pipe hare au kivuka sisi. Mukure nazo mkono ku. Haendo vino bai. Karibu sana uzafika ha. Haya kijana una tabu yani. Ah, na Joni kuona hivyo. Mm. Oh. Unabujika sana. Nificho sheni. Ah. Nificho sheni kumlongo bwana. Unabujika sana. Nificho sheni. Karibu sana. Nashukuru. Mimi he. Na utuna ni buja mambo. Lakini fulana besambo na vimanya babu. Na vimanya toto sana. Sikira hatu bila simori ya kombe amba. Nificho sheni. Ah. Hana mtu ana ni buja. Aha. Sitana ye bina mwenza shom. Ah. Ana mtisha kama kibumai. Ana. Damba nulong. Mane mtu ambani mlagane baya tengese kila kila gani. Haya kale ondamba haya beba temu fulani. Nzo kutu fulani bai. Haya fike haho mtu kanda kuza. Ah. Josu kala nanikenga yu. Ah. Mimi mtire haba. Mtu azimbele kite haha. Haku zamfaha. Uzafika. Ndio na mimi nijire ha. Uzafika. Ah. Uzafika. Hata mbaku nji. Hata kala kutuwa utuwa. Kwa shukuru sana baby. Na kwa mbo uzafika. Eh. Ika ya kari. Uzafika. Ndire kari. Kijana. Hmm. Uzafika ha. Sawa sawa. Mpama zinage msichana. Yo msichana anehi wa kahonzi. Mhm. Anehi wa kahonzi msichana. Wa hani. Kahonzo mtumi acha rokona hari ya huzulu. Eh. Karimani hari ya. Hai. Aho, na namane noga kwako gosini hata ugonye. Unyonu jire tupaya pangu mkukote. Hai. Mimi beni jire hanu. Natabusa pangu. Hana msichana nani buja jomu. Beni zaadu ha. Msichana yuyu bena henza nikiuka ha. Nikiuka ha ambata zangamba banda kwenda banda banda kuni. Bila henze kukaha kabila sinu kufika muzi ni nigurane naye. Kwa hariko beho ndiho kala. Baka lana nifikiri ya kuenda mimi. Na henze kuka bako tu nikitwa beku nifikiri ya taa zalalo mungu nyumba nifikire. Bisho shenye bendisho ni henze ajo. Hai, nikaku. Hai, nisawa. Taku pack out haha. Huko onda kondoka tengeze. Na ye, kala kumonero sikuwa virero. Naona ofisi yangu ndaiocha. Na hii kazi indakalani mwisho. Unanisikira mba? Nakusikira babu. Haya. Nita fikale sana. Ujani kupoka utuuta si utunji. Na kupaka gongo tu. Unda kwendo kifuna. Kakoto unani magala kunda kagonya. Kwa mutungana mungira. Kashukuru sana. Simanya nda kudzana sawadi yani. Haya.
funguni uthuli hani shilingi 5 shilingi 5 hai tashukuru sana ba haya karaka haya ndani ya zima.